tuangalie timu ya taifa ambayo ni Harambee Stars. Harambee Stars mtazamaji wanazidi kujiandaa ambapo watakuwa na shiriki kwenye michuano ya kufuzu kwenye kombe la dunia la mwaka 2026 ambalo litakuwa naandaliwa nchini Marekani, Canada na pia Mexico. Timu hii wachezaji tayari wameingia kambini. Baadhi ya wachezaji ambao wamejiunga na kikosi ambacho tayari kilikuwa kimetua kambini ni Tobias Nost ambaye anacheza katika klabu ya SV Vat kule Ujerumani, John Achieng wa Zonako, Duka Buya, Johnston Omurwa na Bruce Kamau pia wamejiunga na kikosi cha Harambee Stars. Kikosi hiki kiko kambini na kesho moja kwa moja pia watakuwa wanazungumza na wanahabari waambie je kocha Egin Fira tutakuwa wanazungumza na wanahabari waeleze je wamejipanga vipi ili kuwapa wa Kenya matumaini ya kufuzu kwenye dimba hilo. Watakuwa wanapiga mama watakuwa wanaelekea nchini Malawi ambapo watakuwa wanachuana na mabingwa wa bara Afrika ambao ni Ivory Coast. Alafu pia watacheza mechi mbili tarehe 7 Juni na pia tarehe 11 mwezi Juni. Kibarua kigumu, kibarua kimbacho kinaonekana kinakaa rahisi. Kwa siki rahisi vile, ingawa nimekuwa nikiona kwa mtandao wa Kenya wanasema Ivory Coast ndio timu ngumu. Lakini kwa kweli mimi na hofu ya Burundi zaidi. Kwa nini? Wajua ukienda mashindano, mimi kama kocha nimekuwa na hiyo experience ya kuwa tukienda mashindano, ile timu wachezaji wanaona ndio nyongi, hiyo ndio timu inakuja na kufunga. Ujue tukipata na Ivory Coast, wachezaji wa Kenya watajipasha moto, watajichocha na wataweza kucheza vizuri. So kwanza tupambane na Burundi, hii Ivory Coast najua wachezaji wataweza kujichocha. Tukipiga Burundi, Ivory Coast tutapiga, hiyo niko na uhakika. Sijaweza kusikia kauli yako kuhusu timu ya taifa sababu kwa mara ya kwanza kwenye kipindi cha VAR. Kikosi kizima ambacho tumeona wachezaji wanazidi kujiunga na kikosi hiki. Nitakuwa naleta mada fulani tuweze kuzungumzia kuhusu timu hii ambayo inacheza mechi zao za nyumbani ugenini. Lakini kufikia kwa sasa wewe unatarajia nini? Kufikia sasa hivi natarajia sana kuona kwamba Kenya inazidi kufanya vizuri ama vijana wa Harambee Stars wanazidi kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia imekuwa ni muda sana katika maisha yangu ya soka kuona labda tunashinda mechi back to back. Tunashinda michezo back to back. Nakumbuka juzi alivyokuwa akiongea na wanahabari Engin Firat aliweza kusema kwamba baadhi ya vigezo ambao anaangalia kwamba tuende tucheze kule inaitwa Bingu Stadium katika taifa la Malawi, anasema kwamba labda ni kile kisima tambua labda tuweza kukutana nayo kuweza kuibukia kushinda kombe angalau baada ya muda mrefu kuinua mikono kila mwaka mwaka ndani mwaka nje. Kwa hiyo naweza sema kwamba labda ninatarajia sana, kwa sababu ukiangalia baadhi ya vijana ambao walipikwa katika siku za awali wameweza kuiva sasa hivi, kwa sababu ukiangalia kina Johnson Omurwa, ukiangalia kina Richard Odada, ni vijana ambao labda umri wao unakaribia 23 24 25. Hawa ni vijana ambao labda wameweza kufanya nini, wameweza kupikika kupitia akademia za au makocha waliokuwa kwa awali, na sasa hivi wanafanya nini, wameiva, wako tayari sana kuwakilisha timu ya taifa. Na labda nitasahau kusema, nilivyomuona kocha Medunga amevaa jezi ya Madare nilimkumbuka sana yule Polwere. Maana ni baadhi ya ni baadhi ya wachezaji ambao labda kile kizazi cha wachezaji katika timu ya taifa ambao labda baada ya kuhitimika kwao tumekuwa tukihangaika sana kuweza kupata wale professional ama international wingers, watu ambao wanaweza cheza mpira ukasema kwamba huyu ni winger ambaye anaweza fanya nini, anaweza mtegemea. So naweza sema kwamba hiki ni kikosi ambacho labda Engin Firat ameweza kupokezwa. Yeye mwenyewe ameweza kujidai kwamba kuna wakati amesema kwamba labda he's the best maybe Kenya has ever had, mara labda maswali mengi, lakini anasema kwamba hiki ni kikosi kuanzia nyuma, japo Matasi labda umri unasonga 30, lakini nasema kwa kimombo naweza sema kwamba yani anapozeeka magolikipa wengi sana wanapozeeka utapata kwamba labda ndo wanapata ile tajriba, wanaanza kuonekana vizuri sana. So nasema kwamba asipotupatia ushindi bwana Engin Firat atakuwa ni yeye wa kulaumu, si kwamba labda anatufanyia favor. Tumempa vijana ambao wamepitia katika mikono ya academy ya makocha kina Adela Mruch siku za awali, sasa hivi wameiva, wanatarajia kufanya nini, kudeliver. The only thing ajinsi alivyosema kwamba tusiwe na ule uoga, Ivory Coast ni timu kama nyingine tu, kinachofaa ama labda kia cha msingi zaidi itakuwa ni hawa vijana wachukue ile nafasi, kwa sababu wale mashabiki kutoka kule Kudivua watakuwa sana wanaangalia mechi hii. Ina nafasi nzuri sana vijana humu nchini kuweza kujiuza. Aha, na umezungumzia kuhusu alisema kuwa yeye ndio kocha bora Kenya ishaikuwa naye. Ni ukweli kweli? Maoni yako? Ni kocha bora ambao Kenya ime ni kocha mwenye kikosi bora, lakini sio kocha bora. Kwanza alisema ni kocha bora kulinganisha na makocha wa Kenya. Lakini tukijumuisha makocha wote, kocha bora zaidi ni Reinhard Fabisch. Kweli.
huyo naye huyo naye tunamtolea kofia mm-hmm. heshima kubwa sana mm-hmm. lakini pia usisahau tuna kocha Mkenya ametufikisha karibu sana na hapo coach Ghost Mlee ndio wona so ndio anaweza kuwa anajichocha kwa sasa kwa sababu vile amesema yeye ndio ako na kikosi kizuri zaidi kizuri zaidi lakini unahisi kuwa Harambee Stars tayari wanafaa kuwa Malawi wakipiga mazoezi sababu mechi zao za nyumbani ziko kule hawafai kuwa hapa Kenya tayari siwezi sema wanapaswa kuwa ama hawapaswi kuwa kwa sababu mikakati za kujipanga hiyo ni pande ya federation. Maoni yako wewe kama kocha? Maoni yangu kwa sasa wanafaa kuwa washafika. Ukiangalia ni mechi tunacheza mechi ya nyumbani tunacheza ugenini. Mm-hmm. Waona? So tunafaa kuwa tushafika mapema tufanye ile kitu kwa kimombo inaitwa acclimatizing. Lakini ukumbuke ile kuna ile mashindano tulicheza juzi ya mataifa manne. Four Nations Cup. Kenya tuliweza kucheza vizuri na yote ilichezwa pale tu Malawi. Mm-hmm. So na matumaini kocha anajua kitu anafanya. Lakini maoni yangu labda tunafaa kuwa tushafika Malawi na tukaanza acclimatization. Okay, unakubaliana naye? Tayari tunafaa kuwa Malawi ndio. Lazima tayari tunafaa. Hatuwezi sema kwamba labda muda huo tuna ile weather ama labda tuna we betting 100% mm-hmm. kwa ile weather ambayo labda ilikuwa huko kwa sababu miezi miwili nyuma Kenya hakukuwa na mvua. Miezi miwili mbele kuna mvua wakati huu. Ni vipi utakaa chini ya mvua ama utasurvive aje chini ya mvua? So cha muhimu sasa hivi hatufai kama labda kukua humu nchini. Vijana mm-hmm. wameitwa kina Austin Odhiambo inafaa kuwa wanafanya ile gelling wakiwa katika area venue ama katika taifa la Malawi. Mhm. Tunazungumzia kuhusu timu ya taifa itapiga dhidi ya Burundi, watapiga dhidi ya Ivory Coast tarehe